Katika taarifa ambayo ni ya kusikitisha, mwili wa mwenda zake Isnina Mohamed uliopatikana katika kaburi la pamoja huko Mandera umefukuliwa hii leo kutokana na agizo la mahakama. Shughuli hiyo imefanywa kwa ushirikiano na maafisa wa polisi wale wa msalaba mwekundu pamoja na raia ili kiini cha mauti yake kijulikani. Lofti Matambo ana taarifa hiyo kwa kina. Hakimu mwandamizi wa Mandera Duncan Mtai alitoa agizo hilo baada ya wanafamilia kufukua mwili wake Isnina Mohamed siku mbili zilizopita na kuzika siku hiyo hiyo kulingana na taratibu za dini yao. Mahakama iliagiza kwamba mwili huo ufukuliwe pamoja na mili yote ile itakayopatikana katika makaburi ya halaiki iliyopatikana mnamo Jumapili na wachunga mifugo katika eneo la Ledhia Omar Jilo, kilomita 38 kutoka mji wa Mandera. Madaktari wa upasuaji kutoka shirika la Imlu wakiongozwa na Dr. Dickson Muchama waliendesha shughuli hiyo ya ufukuaji pamoja na uchunguzi ili kiini cha mauko ya Isnina kipatikane. Isnina anaripotiwa kutekwa nyara na watu wasiojulikana pahali pake pa biashara mnamo tarehe 3 mwezi huu kabla ya mwili wake kupatikana katika kaburi la juu juu, huku hofu ikitanda kuwa huenda mili zaidi ikawa imezikwa katika eneo hilo. Awali kamishna wa kaunti ya Mandera Frederick Shisia alielezea uwezekano huo, lakini akakanusha madai kwamba huenda maafisa usalama na ulinzi wa KDF wakawa wanajua chanzo cha maafa ya raia hao. Uchunguzi wa kifo cha marehemu Isnina unatarajiwa wakati wowote punde utakapokamilika, huku familia nyingi zikijitokeza kuripoti kutoweka kwa wapendwa wao. Lofti Matambo, KTN leo.